Hii kwanza nichukue fursa hii nitoe rambirambi za gavana wetu wa Kilifi Mheshimiwa Amason Jeffa Kingi, ambaye alikuwa ni awe na sisi hapa, lakini pia amefiliwa na ndugu yake, kwa hivyo hakuweza kufika hapa leo. Vile vile nitoe rambirambi za Mheshimiwa Gavana Mvurya ambaye mmemwona alikuwa hapa, lakini alibidi aende mazishi mengine. Pia nitoe rambirambi zake. Vile vile kuna rambirambi za kutoka kwa Mama Zipora Kitoni. Mheshimiwa Zipora Kitoni, salamu za rambirambi kutoka kwa Charity Ngilu, gavana wa Kitui. Salamu za rambirambi kutoka kwa Rehab Mui, chama wa maendeleo ya wanawake wa Kenya. Alafu mwisho, kabla niongee, nimeulizwa na watoto wa marehemu. Tusikizane jamani. Kabla tumalize, nitoe salamu za kabla kwekwe asome salamu kwa niaba ya watoto PSP. Waliokuja kuongea siasa waende, waliokuja kuomboleza wabaki. Hata gavana Mvurya ameondoka kabla ya kuzika. Waliokuja kutafuta nafasi ya kuongea ondoka, wale wanaomboleza sisi tupo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidogo naombeni tafadhali, naombeni, hebu tubakini mahali tulipo. Naombeni tubakini mahali tulipo tafadhali, kwa heshima na taadhima. Haya ni mazishi, naombeni tubakini. Tumetengeneza chakula wageni wetu kwa heshima ya marehemu. Wageni wetu tawaomba mubakie, tuwapatie chakula ambacho tumewatengenezeni kwa ajili yenu, na endapo mtaondoka, mjue mtakuwa hamjatufanyia usawa. Twaomba mubakie, tuwapatie chakula wanaume na wanawake. Hakika katika mkusanyiko huu wa ibada hii, miongoni mwa dua tunayomuomba Mungu, tunamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma la taharim na ajraha. Mwenyezi Mungu, usitunyime ujira baada ya kuondoka shangazi letu Zainabu Chitugo. Wala taftina baadaha, wala tu nasema hivi. Sikukataa hao waheshimiwa wote mko tumezungumza. Amkamiki that and I'll give you permission, lakini watu lazima waelewe. Hao walikuwa tumezungumza wote, lakini kwa hamu ya kuongea wakaanza wengine huyu, sijui mwingine huyu, mwingine huyu. Sikukataa hii, lakini kwa tumezungumza. Umeelewa ndugu? Nilikuwa tumezungumza, hakuna kuzungumza. Sikusema kwa nakataza mimi. Nilikuwa tumezungumza na tumesema. Nasema hivi. Sote likuwa tumezungumza pamoja na hao wote wengine, tukakubaliana. Kwa hivyo tafadhali, sitageuza kwa sababu mheshimiwa Tandaza yuko, mheshimiwa Mwashetani. Likuwa tumezungumza sote pamoja, likuwa tumezungumza, na hiyo ni msimamo na ni final.
ikiwa watu wamekuja kuongea siasa na waende. Sisi tumekuja mboneza tuwabaki. Wanatoka kuongea siasa waondoke. Waliokuja kuomboleza tuko sisi. Waliokuja kuongea siasa waondoke. Waliokuja kuomboleza wabaki.